Yes, shalom shalom. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Mfarijikiza Idahosa, na hapa nipo kwa ajili ya kukuletea kitu kizuri ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu kukuletea. Natokea Nyarugusu Camp, na kuna mambo mawili muhimu ambayo Wakristo walitakiwa wayajue baada ya kuokoka. Yaani, kama mlokole ukipoteza haya malengo mawili katika maisha yako ya ulokole, dhambi kwako itakuwa ni kitu cha kawaida sana. Yaani, maisha ya kudharaulika, aibu kama Mkristo kwako itakuwa ni kawaida sana. Kwa ukizingatia haya mambo mawili, sidhani ya kwamba Ukristo wako utabaki kiwango cha kawaida, na sidhani ya kwamba utaendelea tena kuchezea dhambi katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kila Mkristo aliweke moyoni mwake na alizingatie maishani mwake ni ahadi ya kurudi kwa Bwana Yesu. Hii nikiwa na maana ya kwamba tuelewe ya kwamba sote hapa duniani ni wapitaji. Haijalishi ya kwamba tutaishi mafanikio kiwango gani, haijalishi ya kwamba Mungu atatutumia kiwango gani, lakini tuwe na uhakika ya kwamba baada ya kufa, je, nitaenda wapi? Ina maana ni moja ya kitu muhimu ama malengo ya Mkristo. Kama ni mchungaji, kama ni mfanyabiashara Mkristo, wewe ni mkulima Mkristo, yaani uko kwenye sekta, kila sekta katika maisha yako, elewa kwamba kuna tumaini ya kuja kwake Yesu Kristo. Na ndio maana Petro alisema katika kitabu chake kwamba sisi sote hapa ni wapitaji, hapa si kwetu. Ina maana kwamba hata kama utaleta hekima nyingi, sawa, nitakusikiliza, lakini tujue kabisa Yesu atarudi. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaongea habari za kurudi kwa Yesu Kristo. Sura 20 mpaka 22 pale utaona habari hizo. Kwa moja kitu ambacho kitaimarisha na kitakufanya uishi maisha matakatifu ni habari ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Jenga, uwe na uhakika, jenga imani katika hilo ili Mungu akupe tumaini hilo. Jambo la pili ama lengo la pili la mlokole baada ya kuokoka ni kuishi katika standard ya Mungu. Sawa, kuna ahadi ya Mungu, kuna kanuni za Mungu, lakini pia kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Je, baada ya kuokoka, angalia ni nini kusudi la Mungu kuokoa? Ni nini kusudi la Mungu kuleta hapa duniani mpaka leo upo? Nini kusudi la Mungu kuweka hapo? Ligundue hilo kusudi. Kusudi aliombewi, kusudi linagundulika. Kwa jitahidi, unakaa na Mungu wako, muulize Mungu, kwa nini uliniumba? Atakufunulia kwamba wewe ni mtu mfanyabiashara mzuri sana. Ndugu yangu, ukijaribu kukosa kila utakachokigusa, lazima kitaendelea. Ukikaa naye ukamuuliza nini kusudi la mimi kuja hapa duniani, akikuonyesha kwamba wewe ulikuja kwa sababu ya kuwa mchungaji wa kanisa, ni hivi, lazima utafanikiwa tekeo nafasi. Kwa kila kusudi lililofunuliwa, Mungu huwa anajidhihirisha katika hilo kusudi. Kwa moja lengo pia muhimu, angalia ni kusudi gani ambalo Mungu alikutia hapa duniani. Usije tu ukawa tu tunapita, unajua tulikufa tutarudi mavumbini. Kabla hujarudi mavumbini, ni nini ambacho Mungu alikupa kama Edeni yako uilime na kuitunza? So jitahidi sana kugundua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Haya mambo mawili ambayo Roho Mtakatifu alinong'oneza ndani ya moyo wako, kusema kwamba no, ili Wakristo wanaelewa. Na ndio maana kuna watu wanaonekana ni washamba baada ya kuokoka, kumbe hawa watu wana hizi malengo mbili. Kama mimi mmoja na malengo mawili, unaangalia kabisa baada ya kufa kuna hukumu mbele. Lakini pia nikishaokoka lazima nigundue kusudi la Mungu kuniumba. Na ndio maana Paulo alisema kwamba nisiwe nikisha kuhubiri watu wengine nikakuwa mtu wa kukataliwa. Ina maana naye alijua kabisa, licha kwamba nitahubiri Injili, lakini mwisho wangu kuna sehemu kabisa ambayo hakika kila mtu atasimama katika kiti cha enzi cha Mungu. Ndio maana Ufunuo inasema kwamba na waoga na wachukizao, waabuduo sanamu, wachawi, wazinzi, sehemu katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili. Ina maana kwamba kuna maisha mengine yatafuata. Usipoteze malengo kama Mkristo. Na ndio maana kwangu kuishi utakatifu ni thawabu ya Mungu, na naomba Mungu nipe neema ya kuishi maisha ya utakatifu. Pastor George leo kusema kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa uelewe
utakatifu ni roho. Kwa lazima tumwombe Mungu atupe roho takatifu. Waweze kuweka sheria? Hapana, sheria haileti mtu katika utakatifu. Inayomleta mtu katika utakatifu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa jitahidi sana kuishi maisha matakatifu, ili usipoteze lengo la kwanza la wokovu, ya kwamba tumuone Mungu kwanza, ya kwamba kuna maisha mengine baada haya. Lakini namba pili, gundua kusudi la Mungu, jua maisha yako baada ya kuokoka. Hapo unapoishi katika hivi viwango, Ukristo wako hautadharaulika. Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Farijikiza Idahosa kutoka Nyarugusu Camp, na namba yangu ya simu ukitaka maombezi au shauri 0755970616. Mungu akubariki sana. Hata WhatsApp utanipata hapo. Amen.